Hatujazaliwa matajiri lakini hatuwezi kufa masikini. Ni moja kati ya kauli inayotumiwa na mabilionea wawili ambao ni ndugu, Samuel na Ruben Onua, ambao kwa sasa wapo mikononi mwa jeshi la polisi huko Dubai. Katika mitandao ya kijamii hususan nchini Nigeria, hapakaliki wala hapaingiliki baada ya kuripotiwa ya kwamba ndugu hao wawili ambao ni mtu na kaka yake ya kwamba wanashikiliwa na vitengo vya kupambana na dawa za kulevya Dubai baada ya kukutwa na mzigo wa takribani kilo 200 za dawa za kulevya katika jumba lao la kifahari. Samuel Onua ni mmoja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa kwa kuonyesha maisha ya kifahari anayoishi yeye na kaka yake, huku mara kwa mara akipenda kuelezea maisha magumu aliyopitia na familia yake. Ukurasa wake wa TikTok una wafuasi takribani 477,000 huku akiwa na umri wa miaka 25 tu, akiwa ni mmiliki wa chapa ya mitindo ya Iconic. Katika moja tukio lake ambalo lilizua gumzo hadi kufikia hatua ya kufanyiwa mahojiano na kipindi kimoja huko Dubai, ni wakati ambapo Dubai ilikumbwa na mvua kali. Kisha ikaonekana video yake Samuel akiendesha Rolls Royce Carnan katika maji yaliyofurika barabarani ambapo gari nyingine zilishindwa kupita. Alipoulizwa alisema alikuwa hana jinsi ya kupitisha gari hiyo hapo maana pesa zipo, na pia alikuwa anawahi kwenye nyumba yao ambayo ilikumbwa na mafuriko huko Dubai. Ndugu hao wawili wenye asili ya Uholanzi lakini chimbuko lao ni Nigeria walikamatwa Dubai hivi karibuni baada ya vyombo vya sheria kubaini kiasi kikubwa cha dawa za kulevya katika makazi yao. Kama inavyojulikana kwamba Dubai ni moja kati ya maeneo ambayo yanapinga vikali biashara za dawa za kulevya, ambapo inaelezwa ndugu hao wengine wanaweza kukabiliwa na kifungo cha muda mrefu zaidi, na endapo wakipatikana na hatia basi wanaweza kuhukumiwa kifungo cha juu ama kufukuzwa kabisa katika nchi hiyo. Kukamatwa kwao kumezua mijadala mikali, huku wafuasi wengi wakionyesha kutoamini juu ya kile kinachoendelea, kama ni kweli wamekutwa na kiasi hicho cha dawa za kulevya ama la. Tukio hilo pia limeibua wasiwasi mkubwa kuhusu athari za matatizo hayo ya kisheria kwa mtazamo wa Wanigeria nje ya nchi, hasa katika falme za Kiarabu ambapo mamlaka hutekeleza sera za kutovumilia uhalifu unaohusiana na dawa za kulevya. Bado haijajulikana ikiwa walihusika moja kwa moja katika ulanguzi wa dawa hizo za kulevya ama la. Hata hivyo, sheria kali za falme za Kiarabu zimesema zitofautishi pakubwa kati ya umiliki na usambazaji katika hali fulani. Kupitia ukurasa wa TikTok wa Samuel ambaye anajiita multi-millionaire, posti yake ya mwisho ilikuwa ni Februari 23 ambapo aliweka video yake na kaka yake huku ikiwa na ujumbe usemao building a business with your bro, yani tengeneza biashara ukiwa na kaka yako. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Ruben, yeye posti yake ya mwisho ilikuwa ni Februari 4 ya mwaka 2025 akiwa amekaa kwenye gari la kifahari la Lamborghini lenye rangi ya orange, huku location ikimsoma Amsterdam. Sasa gumzo ambalo lipo mitandaoni linasemekana kwamba kuna mwanadada ndiye aliyewachoma wawili hao kwa jeshi la polisi huko Dubai baada ya kutokulipwa fedha zake, na hii baada ya kushirikishwa ama kutumikishwa katika moja ya pati ambapo ndugu hao walikuwa wakifanya mara kwa mara. Inaelezwa kwamba maisha ya bata na kumiliki vitu vikali kwao ni jambo la kawaida, hivyo hata kufanya sherehe kila weekend na kualika warembo wakali kwao ni kawaida. Endelea kukaa nasi na nitakusogezea zaidi kujua maisha ya Samueli na Ruben Onua, namna walivyotoka msoto waliopitia hadi kuwa na maisha ya kifahari na leo hii wapo korokoroni huko Dubai. Mimi naitwa Mkandaba, tuungane kwa matukio zaidi.